This program has been brought to you by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way. Leo nataka kuzungumza kuhusu neema ya kumtafuta Bwana kupitia saumu. Neema, the grace of seeking through fasting. Nataka kusoma kitabu cha Danieli chapter ya 9. Danieli chapter ya 9 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu. Danieli chapter ya 9. Ndasoma mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu. Nataka tu mkishapata, wale wanaangalia, basi tuendelee, na wale ambao wanaandika, naona mmemaliza, na wale basi tuangalie ubao. Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero, wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaridayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli, kwa kuvisoma vitabu, nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua, pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nipeni ruhusa nieleze kidogo. Huu ni wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa Babylon miaka 70. Na Jeremia alikuwa ameshatabiri ya kwamba wana wa Israeli watakaa Babylon 70 years. But at this time the 70 years has come to an end. Na yet Danieli akagundua ya kwamba hawatoki katika utumwa, ama vile neno lilivyosema, hawatoki katika utumwa. Basi akaanza kusoma neno la Mungu, hasa sana unabii wa Yeremia. Akaanza kusoma unabii wa Yeremia, na alipokuwa anasoma naona ya kwamba ikafika wakati akaingia laini nyingine, ambayo Biblia inasema akaanza kumwelekezea. Anaposema nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu, ni kusema ya kwamba akaturn attention yake yote ya kimwili na ya kiroho kwa Mungu. Kiingereza nasema ya kwamba akaturn around ili aweze kumsiki, kumtafuta Mungu. Kile ambacho alikuwa anatafuta ni kuweza kuelewa siri ya Mungu katika ujumbe ama unabii ambao alinena kupitia Yeremia. Kile kitu alikuwa anatafuta ni Mungu aweze kumsaidia kujua makusudi ya Mungu na maisha ya wana wa Israeli, sababu majira haya yanafika mwisho. Makusudi ya Mungu na wana wa Israeli ni nini? Kile namba 3, kile alikuwa anatafuta ni kuweza kujua hekima ya Mungu. Ni kuweza kujua hekima ya Mungu, ni njia gani Mungu atakayo watoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa ya Babylon. Ya ine, kile kitu ambacho alikuwa anatafuta mbele ya Mungu ni aweze kujua future kuna nini, uko mbele kuna nini, Mungu amepanga nini. Unajua mambo ya Mungu uexist katika mafumbo ambayo inaoperate katika hekima ya kiungu. Na wakati mwingine hekima ya kiungu inakuwa ni ngumu sana kuiunderstand. Inakuwa ni ngumu sana kuunderstand mawazo ya Mungu. Wakati mwingine sisi kama wanadamu tunajikuta kwamba ni kama tunaishi katika giza kwa mambo yanayohusu ukweli wa Mungu, until wakati Roho Mtakatifu atakapotufunulia. Sio hivyo tu, mpaka wakati Roho Mtakatifu atakapotuongoza. Yesu mwenyewe akasema Roho Mtakatifu atakapokuja atawafunulia kweli, atawaongoza katika kweli. Kwa hivyo sio kufunuliwa tu, bali hata kuongozwa. Nataka kuambia wandugu na wadada, njia za mtu wa Mungu ni mafumbo hata kwake yeye mwenyewe.
njia za Mungu. I wish niko huko kwetu ushago. Okay? Ningesema nikiriga. Unaweza ona kama unazijua lakini auzijui kamilifu. Unaweza fikiria kwamba unazielewa lakini auzielewi. Itahitaji breakthrough, upenyo wa Roho Mtakatifu uweze kukumulikia, uweze kukumulikia maisha yako, ili kwamba hiyo hekima ya Mungu iweze kuwa na maana ambayo inaweza eleweka katika levo ya kiwanadamu. Na ndiposa Paulo alipojua Waefeso wameokoka, akawaandikia katika Waefeso moja, ukianza hapo mstari wa 15, anawaambia kutoka wakati niliposikia mumeokoka, mstari wa 17 anasema ya kwamba mimi ninakuwa naomba Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo aweze kuwapeni roho ya hekima na roho ya ufunuo. Haleluya. Awape ninyi, you know, roho ya ufunuo. Wacha tusome kutoka mstari wa 17. Mungu wa Baba wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Hili ni ombi la Paulo, anaombea kanisa la Waefeso, kwa sababu walihitaji kuweza kumulikiwa mioyo yao na nuru ya Mungu, ambayo ikisha kumulikia, yale mambo yote mabaya ya shetani yanaondoka, na yale yote ya ukweli wa Mungu yanaanza kutimilika. Si kusema mbeleni kama hujamjua Yesu hayakuwa kitimilika, yalikuwa yanaendelea mbele, lakini kwa sababu wewe ulikuwa unaishi katika giza, na Biblia inasema pia ya kwamba wewe ulikuwa umekufa katika dhambi. Na mtu ambaye amekufa katika dhambi hawezi kuelewa, hawezi kujua. Basi unapookoka unaingia katika nuru ya Mungu, unaingia katika uhai mpya wa Mungu. Sasa lazima moyo wako uweze kumulikiwa ama kuwa impacted na hekima ya kiungu, ili uanze kuelewa mambo ya kiungu. Haleluya. Hiyo nuru ambayo inakumulikia huwa inaleta ufunuo. Inaleta ufunuo. Tunapozungumza juu ya ufunuo ni kusema ilikuwako, jambo hilo lilikuweko, lakini haukukua unaliona, haukukua unalifahamu radha. Amen. Mnakumbuka hadithi ya wale watu walikuwa naenda Emmaus baada ya Yesu kufa. Na basi hawa watu wakawa joined up na mtu mwingine ambayo alianza kusikiza vile walikuwa wanasema. Na walikuwa na yeye akaanza kucontribute kuhusu huyo mtu ambaye ameuawa, mtu mwema. Wakaanza kuongea mambo hayo. Na Biblia inasema ya kwamba walipofika mjini wao wakamsihi aingie. Akaingia. Na Biblia inasema ya kwamba katika Luka 24 na mstari wa 30, walipokuwa pale mezani akachukua mkate akaumega akawapea. Mstari wa 31 ni muhimu sana, inasema nayo macho yao ikafumbuliwa wakamtambua. Walikuwa na yeye lakini hawangemtambua yeye ni nani. Walikuwa na yeye na masikio yao ilisikia akiongea nao, lakini hawangeweza kujua. Sasa macho yao ilipofungua hapo chini, Biblia inasema mstari wa 32, wakaanza kuzungumza. Wanasema hivi ya kwamba wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu? Mioyo yetu haikukua na inawashawashwa, ilikuwa na moto. Ni kama tulikuwa karibu tujue lakini hatukujua ni nini. Ni kama tulijua there is something new lakini hatukujua ni nini. Hivyo ndivyo ilivyo kwa wale watu mioyo yao haijamulikiwa na nuru. Hata hivyo ndivyo ilivyo kwa waokovu wengine ambao hawajaingia katika neema fulani ambayo mioyo yao itapata ufunuo, mioyo yao itapata kufunguliwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hawa watu waliokuwa wakienda Emao walikuwa wanasikia muguzo, muwasho, walikuwa wanasikia ni kama something is not normal, but hawangeweza kujua. Leo wandugu na wadada, hivyo ndivyo navyo Danieli alivyokuwa. Alikuwa in a position ambayo moyo wake unajua something ought to have happened.
but it is not happening. Jambo fulani lazima liwe linatimilika, lakini halijatimilika. Danieli alikuwa katika hii position. Ndiyo Mungu alisema tutatoka hapa Babylon, lakini tutatoka namna gani? Tutatoka namna gani? Danieli alikuwa anajiuliza, na tukitoka hapa itakuwa namna gani? Sababu wamekaa nchi ya utumwa miaka 70. Wamekaa utumwa miaka 70. Na hapo moyo wake ukaanza kuelekezwa, niseme ni kuelekezwa na Roho wa Mungu, katika maombi haya ambayo ni ya kutafuta, seeking. Basi yalianza na yeye kukata kauli kukaa mbele za Mungu. Hiyo inamaanisha alikata kauli kuweza kuacha kazi zingine zote na kuleta mawazo yake kuconcentrate ili kutaka kujua. Hallelujah. Kwa njia ya maombi na maombezi, na kwa njia ya kusoma neno la Mungu, na kwa njia ya saumu, na kwa njia ya saumu, yaani kukosa kula, kukosa kunywa, na kutulia, na kuelekeza moyo wake kwa Mungu, kwa attitude ya kutaka kujua. Hallelujah. Neema hii ambayo ni ya mwezi huu ni neema ya kukaa mbele za Mungu katika hali ya kutaka kupokea kutoka kwa Mungu, tukijua ya kwamba Mungu yeye ndiye ambaye anajua mwanzo kutoka, anajua mwisho kutoka mwanzo. Na basi tunapokuja kwake tunashirikishwa katika neema hiyo ya ufunuo, ya kuweza kujua yale yaliyoko mwisho kutoka huu mwanzo. Haleluya. Neema hii ya kumtafuta Bwana si ya kwamba hatuko na yeye, lakini ni neema ambayo inasaidia mawazo yako na moyo wako kutulia. Hii inatokana na mapenzi ya moyo wako. What I want to say is a voluntary act of faith with a purpose of wanting to know the heart of God, with a purpose of wanting to receive revelation and enlightenment of spiritual, ya mambo ya kiroho. Hallelujah. Hii neema basi inatokana namba moja na attitude yako ya kutaka kujua zaidi kutoka kwa Mungu. Kuna saumu ama maombi ya saumu ya aina kadhaa. Moja nataka kuita ni ile ya kidini, ile ya kwamba dini yetu huwa na maombi ya saumu wakati huu, mwezi huu. Kuna ingine saumu ya kulazimishwa, ya kwamba kama wewe ni wa dini hii ama ni wa kanisa hili ama ni wa dhehebu hili, lazima ufunge, lazima ukae mbele za Mungu. Naona lazima ukae mbele za Mungu. Hiyo haina baraka. Hata hiyo ingine ya kidini haina baraka. Kuna ingine ni ya kishetani, sababu hata watumwa na wa kishetani na wafuasi wa shetani wanafanyaga saumu, sababu wanajua siri ya saumu. Kwa sababu saumu ni a voluntary act of faith, ni kitendo cha imani ambacho sisi tunapoelekeza mioyo yetu kutenda jambo hilo, inakuwa ya kwamba inathibitisha heshima zetu kwa Mungu wetu na vile ambavyo tumemweka mbele ya mambo mengine yote. Amen. Kwa sababu wakati huo ni wakati wa sacrifice, wa kujitolea. Una sacrifice nini? Namba moja, una sacrifice mwili wako kama dhabihu la kukubalika. Kwa vile ambavyo unauachisha mambo yale, raha zile,
Kwa sababu saumu ni kukata kauli kuacha raha za mwili. Raha za mwili ama mambo ambayo mwili unapea kipaumbele. Unanyima mwili wako mambo hayo. Chakula ni kitu kimoja ambacho kwa mwili ni maisha. Usipo kula utakufa. Kwa hivyo unapokosa kula unahatarisha maisha yako. Lakini pia kwa njia nyingine, unapokosa kupea mwili huu chakula, ni kusema una demonstrate katika mambo ya kiroho ya kwamba wewe Mungu ninakupenda kushinda mwili huu. Hallelujah. Ya kwamba ninaweza hatarisha mwili huu kwa sababu ya vile ambavyo ninakupenda, kwa sababu ya vile nina shauku ya kutaka kujua zaidi kutoka kwako. Kwa hivyo saumu nionyesho na nidhibitisho kwa Mungu ya kwamba Mungu, mimi ninakudhamini kushinda vile ninadhamini mwili huu. Hallelujah. Basi tunaweza pia kusema saumu ni kitendo ambacho tunafanya kwa kupenda, voluntarily. Tukiweza ku nyima mwili huu okay raha zake, saa nyingine tunaweza sema usingizi ni raha ya mwili, lazima mwili ufike wakati wa kulala. Lakini wakati mwingine tunakataa kulala voluntarily, tunakaa ile tunaita kesha, tunakesha mbele za Bwana, tunajinyima usingizi ili tuwe na masaa ya maombi, ili tuwe na masaa ya kumungojia Mungu, ili tuwe na masaa ya kuweza kuengage na Mungu, ili tueleze vema kile ambacho tunachohitaji. Daniel aliingia katika fasting ili asiki, atake kujua Mungu mipango yake na maisha yake na maisha ya wana wa Israeli ni nini. Hallelujah. Kwa hivyo unaweza kufast chakula, unaweza fast sleep, unaweza fast kingine chote ambacho mwili huu ni raha yake, unanyima mwili huu. Kwa njia nyingine pia tunafinya mwili huu. Okay? Tunafinya mwili huu kwa hiyo njia ya kuunyima the essentials of life. Hallelujah. Basi tunaweza pia kusema kwamba fasting ama saumu ni kitendo cha imani ambayo ina interrupt natural strength. Yaani unakapokosa kukula, basi mwili huu unakuwa mdhaifu. Nataka tukubaliane hivyo. Unapokosa kwenda kazi, basi biashara yako hautapata hiyo pesa ambayo ungepata siku hiyo. Okay? Lakini wacha niende hiyo nyingine ya strength. Unapokosa kukula, unanyima mwili huu nguvu za kimwili. Na unafungua mlango wa udhaifu, weakness katika mwili huu. Lakini kwa sababu kuna makusudi ya kiungu, kile unapata in exchange, unapata nguvu za kiungu. Okay? Mtu wako wa ndani anapata nguvu za kiungu. Na zaidi ya yote, milango ya ulimwengu wa kiungu inaanza kufunguka. Hallelujah. Wingu la Mungu linaanza kutanda juu yako. Wakati ambapo wingu la Mungu linatanda juu yako, utukufu wa Mungu unakushukia. Hallelujah. Kile kingine kinatendeka ni ya kwamba utukufu wa Mungu ukishashuka, ambayo ni nuru, ni divine, ni nuru kitakatifu ya Mungu, ikishamulikia maisha yako, giza iliyo katika maisha ambayo uletwa na shetani inatoroka. Hallelujah. Unapokea ukweli wa haki ya Mungu katika maisha yako. Kile kingine kinachotendeka ni kana kwamba roho zetu huwa zimenaswa na nguvu ya raha ya Mungu. Amen. Ni kama ya kwamba
wakati unapo pea mwili huu kipaumbele katika mambo ya kidunia, ni kama kwa njia nyingine unanasa mtu wako wa ndani, anakosa kuoperate kulingana na standard za kiungu. Amen. Hallelujah. Wacha nirudie tena. Unaporidhisha na kushibisha mwili huu na chakula na raha ya dunia na mambo mengine yote, ati mwili hauna taabu, roho yako inakuwa ni kama imenaswa, imeshikwa. Haiwezi elewa mambo ya Mungu, haiwezi elewa njia za Mungu, haiwezi kuwa na wakati wa kunyenyekea mbele za Mungu. Kwa hivyo, wandugu na wadada, tunapofanya saumu ama tunapokaa na pia tunapokaa mbele za Bwana, kile kinachotendeka, Mungu huweza kurelease nguvu za kiungu ambazo huweza kutikisa mili hii katika njia very divine. Inatikisa mwili huu ili mwili huu uachilie roho zetu ili iweze, hallelujah, kuelewa makusudi ya Mungu, na ili roho zetu ziweze kuelewa lugha ya kiungu, na ili roho zetu iweze kupokea hiyo nuru ya Mungu, iweze kuona mambo na njia ya kiungu. Hallelujah. Mnajua Danieli alikuwa ni a noble man, alikuwa ni mtu wa cheo kule Babylon. Lakini ilimbidi awache kukula, awache kukunywa, ili mwili wake uweze kupokea nguvu za kiungu, ili roho yake iwachiliwe, iweze kujua makusudi ya Mungu. Hallelujah. Akajinyima raha za mfalme. Mnajua hata wakati walikuwa na Shadrach, Meshach na Abednego na watu wengine, waliomba wakuu wa nchi hiyo, wakati ambapo kulitakikana wakule vizuri, wanywe vizuri, ili ya kwamba waweze kuchaguliwa pamoja na wale wengine. Wakaomba mkuu ya kwamba waruhusiwe wasikule chakula cha mfalme, wasikule chakula hicho chenye raha, lakini wakule mboga tu. Na Biblia inasema siku ya mwisho walipokuja kuangaliliwa, hawa ndio walionekana ya kwamba wako namba moja, lakini hawakukula chakula. Hiyo ni kusema ya kwamba walipokataa kula chakula ya mfalme, ama kujiingiza katika anasa ya chakula na anasa zilizokuwa za maisha wakati ule, wakafunga mbele za Bwana, naye Mungu akawashukishia utukufu ndani yao. Hallelujah. Utukufu huo ukawa elevate na kuwatambulisha hawa ni nani katika Mungu. Na walipotambulishwa hawa ni nani katika Mungu, wandugu na wadada, wakawa hawa hawafanani na mwingine yoyote. Hallelujah. Nataka kuonyesha scripture moja katika Deuteronomy. Deuteronomy kuhusu mji wa Sodoma na Gomora. Biblia inasema ya kwamba mji huo wa Sodoma na Gomora uliharibiwa na Mungu kwa sababu ya kitu kimoja. Ni kwa sababu mji huo ulijaa anasa. Hiyo najua, tunajua sana. Ulijaa anasa. Lakini zaidi ya hayo yote, huo mji, wenyeji wa mji huo, ni kwa sababu waliwekea chakula maanani sana. Na baada ya kuwekea chakula maanani sana, mioyo yao ikawa ya kwamba imenaswa. Okay? Sensi zao za kiroho zikakufa. Na kwa hiyo, basi hawa watu wakaingilia anasa za dunia. Nataka kukuambia ya kwamba wakati kama huu, nataka kuanalyze mambo kadhaa sasa, nikija leta huo utangulizi. Wakati kama huu ni wakati muhimu sana sana katika maisha ya kila mmoja wetu. Nataka kusummarize yale ambayo nimesema. Moja ni ya kwamba ni wakati ambapo tunaruhusu nguvu za Mungu ziweze kuchunguza mioyo yetu, na kama kuna kitu kichochote ambacho si cha Mungu,
nuru ya Mungu iweze kuangaza na hicho kitu kiondoke. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Wakati kama huu unapojinyenyekeza mbele za Mungu, wakati kama huu ndio ambapo Roho wa Mungu upata nafasi ya kuangalia mambo yote ambayo shetani amekuwa akipanga juu ya maisha yako, na anapata nafasi sababu wewe umenyenyekea, yeye umempea mbele, anapata nafasi ya kukushughulikia. Hallelujah. Wandugu na wadada, wacha niwaambie, sisi ni wanadamu, lakini maisha yetu na mambo yetu yote huwa operated katika dimension za kiroho. Yes. Kama ni Mungu, udeal na sisi katika dimension za kiroho. Mambo yetu yote yameandikika katika ofisi ya Mungu, ambako mambo yote uoperate katika level ya kiroho. Shetani naye yule ambaye ni adui zetu, yeye upanga mambo yake katika level ya kiroho. Ndiponza unaona kama vile mtumishi wa Mungu Paulo anasema, yale mambo ambayo sikuyataka ndio yalinikuta, katika kitabu cha Warumi 7. Anasema yale mambo ambayo sikuyataka hayo ndio niliyakuta. Unakuta kwamba hata kama anaomba, hata kama anajipeana mikono mwa Mungu, anaishi kama mtu wa Mungu, lakini upande ule mwingine naye shetani anampangia maovu. Na unajua shetani yeye ana uwezo wa kumanipulate mawazo ya watu, ana uwezo wa kumanipulate situation, environment zile zimekuzunguka, ana uwezo wa kuleta calamity katika maisha yetu kwa njia ambayo sisi kama wanadamu hatuwezi elewa. Itahitaji macho yako yatiwe nuru na Mungu. Itahitaji macho yako ya ndani yaweze kufunguliwa, na sio hivyo tu, itahitaji uwe elevated na uwezo wa kiungu, ili ufike kiwango ambapo nguvu za shetani ambazo zime tayarishwa katika ofisi ya shetani ya kiroho haziwezi kukabiliana na wewe. Ndiposa Biblia inasema katika Waefeso 2:5-6 kwamba tulipookoka Mungu akatuinua, akatuketisha katika ulimwengu wa kiroho. Sasa maombi ya saumu huweza kukusaidia kukusustain katika dimension hiyo ya kiroho. Hallelujah. Ina mwili wako una release roho yako, unaweza kuoperate katika dimension ya kiroho. Hivi kwamba wakati shetani anapanga mambo yake katika ofisi yake ya kiroho katika ulimwengu wa kishetani, ana akileta anakuona wewe ni mwanadamu, lakini at that time roho yako imeinuliwa. Hallelujah. Na sasa inakuleta katika level ya kumatch standard ya shetani, hata unakuwa more, sababu Biblia inasema katika Waefeso 2:5-6 kwamba tukainuliwa, tumekaa pamoja na Kristo Yesu. Hallelujah. Tumekaa pamoja na Kristo Yesu. Wacha tusome akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa kiroho katika Kristo Yesu. Hapo shetani hawezi kutufikia. Hapo shetani hawezi kutufikia. Kuna mahali shetani huwa haji, in the presence of God. Mbele za Mungu ni sisi tu tuna neema ya kufika hapo mbele za Mungu. Shetani hana neema ya kufika pale katika mbele ya kiti cha enzi. Na hapo katika kiti cha enzi, hapo ndipo the whole universe inakuwa navigated katika nguvu na katika hekima za kiungu. Let me tell you something. Hata ulimwengu wa kishetani hawezi kufanya jambo lolote bila bingu ya Mungu kujua. Hata shetani hawezi fikiria, hawezi panga jambo lolote. Wacha kutimiza. Hawezi fikiria, kabla hajafikiria Mungu anajua. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu hawezi kuruhusu tupitie mambo ambayo ni mazito zaidi ya yale ambayo hatuyawezi. Sababu yeye katika hekima yake anajua kupima mambo haya yote tunapitia. Iwe ni mabaya namna gani, anajua kuyapima. Na akishayapima, anakuempower wewe na nguvu za kiungu ili uweze kukabiliana na upingamizi wa shetani. Hallelujah. Kwa hivyo wakati kama huu ndio ambayo Mungu urelease hiyo power
ambayo inatu uplift katika neno hili la Waefeso 2 mstari wa 5 wa 6 inatu sustain, inatudumisha mahali ambapo shetani hawezi kutuguza. Isipokuwa ni Mungu kuwa upande wetu, shetani angeshatumaliza. Isipokuwa ni Mungu kutulinda, shetani angeshatumaliza. Wandugu na wadada, ni vizuri kukaa mezani pa Bwana. Maombi na maombezi haya yanatuinua. Neema hii inatuinua, inatulete mezani mwa Mungu. Haleluya. Tunakuwa katika fellowship na Mungu. Bwana asifiwe sana. Unapo sacrifice masaa yako kuwa mbele za Bwana. Haleluya. Basi unapokea a breakthrough in the spiritual realm. Bwana asifiwe sana. Kitu kingine ni ya kwamba ni nyakati kama hizi ambazo nguvu za Mungu zinashuka, zina break the fertile ground, inavunja ile ungumu. Haleluya. Katika mioyo yetu inaharibu ule ungumu wa shetani. Unajua, tunapopitia katika mambo mazito hapa dunia, tunapopitia katika mambo mangumu, mioyo yetu upokea some spiritual hardness and resistance. Pia mioyo yetu uweza kupokea uoga wa aina fulani kwa sababu ya mapigo yale ambayo tunapitia na mambo ambayo shetani ameweka mbele yetu. Wakati hii grace it doesn't work in you, unajikuta unapitia katika mapigo fulani, na hayo mapigo yanawaacha bruises, vilema katika maisha yako, na hayo mapigo yanaweka uoga katika moyo wako, na hayo mapigo yanakuweka udhaifu fulani. Unasikia una uoga wa mambo fulani katika maisha. Ndio yale Paulo katika Warumi anasema, yale mambo ambayo sikuyataka ndio yalinikuta. Na analia anasema, nani atakayenikomboa kutokana na utumwa huu? Kwa sababu mambo haya yanakuingiza katika utumwa wa shetani. Lakini wandugu na wadada, kama vile tumeona, tumesoma mambo ya Danieli, kwa sababu ya baba zao ama wale walio wazaa, kwa sababu ya matendo ya dhambi, basi wakajikuta wako katika inchi ya utumwa. Hata sisi tunaweza kujikuta katika inchi ya utumwa. Nataka kuanalyze kidogo. Danieli alipoomba, katika ulimwengu wa kiungu kukaanza kuwa na mobilization. Haleluya. Katika ulimwengu wa kiungu kukaanza kuwa na mobilization. Hapo ndipo tunaona ya kwamba roho wa Mungu akashuka kwa mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kwa nyumba ya mfalme. Amen. Aliposhuka kule, huyo mtu akawa anabeba divai analeta kwa mfalme. Amen. Alipoleta mfalme kumuona, akamuuliza, kwa nini unaonekana umekaa namna hiyo? Sasa kile unaona ni ya kwamba baada ya Danieli kuomba, nguvu za Mungu zinaanza kufanya kazi na njia nyingine. Very special. Inaingia kwa Nehemia, inaingia kwa mfalme. Everything changes. Hatuoni Danieli akienda kuzungumzia mfalme, lakini nguvu za Mungu zinaanza kuintervene. Zinaanza kuandaa mambo huko mbali. Haleluya. Tunaona mambo yanaanza kuwa mobilized. Ni kwa sababu yale maombi ya Danieli yaliweza kufungua wana wa Israeli kutokana na minyororo ya utumwa huo wa shetani. Na Mungu akaanza kuwork out formulas za kibingu, kutakuwa namna gani. Basi kile kingine tunaona, Danieli, tulisoma Danieli 9 ya kwamba alisiki Mungu ili aweze kujua kuhusu promises za Mungu ambazo alikuwa amezinena kupitia nabii Yeremia, ya kwamba miaka 70, baada ya miaka 70 wana wa Israeli watatoka Babylon. Danieli alianza maombi ya kusiki kuhusu attitude ya Mungu iko namna gani kuhusu huo unabii. Baada ya maombi hayo ndio tunaanza kuona sasa mobilization. Hallelujah. Ya kiungu, mobilization ya kiungu.
Inaanza ama tungeita divine mobilization, divine reorganization, hata divine reactivation. Kuna mambo yako mengi ambayo ungeyapokea miaka mingi iliyopokea, uliyopotea, I mean iliyopita. Kuna mambo yako mengi yaliwa corrupted na shetani somewhere. You are living in captivity out of the will of God. There are things, kuna mambo ambayo maisha yako yanapitia, lakini si katika mapenzi ya Mungu. Yanahitaji maombi haya ambayo yatagenerate power, nguvu za kiungu, ambazo zitakoroga ulimwengu wa kiroho. Hallelujah. Zikirelease hiyo neema ya urejezo wa haki yako. Hallelujah. Praise the Lord. Hizo nguvu zinarejeza chochote kile ambacho shetani alichoiba, masaa aliyoiba, masiku aliyoiba, yote inaanza kurekebishwa. Hallelujah. Ingine ni ya kwamba Mungu anatumia watu wengine. Ana kama alivyotumia Nehemia akiwa mbali katika nyumba ya mfalme. Mungu akamtumia. Akaweka hofu ya Mungu katika uso wa Nehemia. Mfalme alipomuona, basi kukawa na communication ya kiroho. Hallelujah. Kukawa na communication ya kiroho. Hapo hapo mfalme akakata kauli ya kwamba Waisraeli waanze kuachiliwa, warudi Jerusalem wakajenge ukuta, na baadaye wawachiliwe waende wakajenge hekalu. Waisraeli wote wawachiliwe watoke nchi ya utumwa. Mimi nataka kuamini katika jina la Yesu, mwezi huu is a very divine month for your life. Ninaamini ya kwamba kwa yoyote ile yule ambaye atajiweka sambamba na makusudi ya Mungu, yoyote yule atakubali kufinya mapenzi ya mwili huu. Amen. Sababu saumu ni kufinya mapenzi ya mwili huu, kunyima mwili huu kile ninachopenda. Hallelujah. Yule pia ambaye atatoa masaa yake ayapeana kwa Mungu kwa njia hii ya kukaa mbele za Mungu, mambo makubwa yatatendeka katika maisha yako. Mambo makubwa yatatendeka katika maisha yako. Kuna njia zako zilizofungika, nataka kukuambia lazima zitafunguka. Si ya kwamba wewe utasukuma, hapana. Kwa sababu maombi haya uactivate divine power. Hallelujah. Katika ulimwengu wa kiroho. Alafu ikishashuka hapa duniani inaanza kulocate where you are supposed to be and what is supposed to be done. Maombi haya yanaguza watu wengine mioyo. Pengine kuna watu waliokatana haki yako. Lazima watarudisha katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Somebody, if you believe it, lift up your hand in the mighty name of Jesus. Baba, kama vile ulivyorejezea wana wa Israeli haki yao kupitia maombi ya Danieli, hivyo ndivyo ninavyoomba katika jina la Yesu, ya kwamba Mungu mtakatifu, haki ya kila mtu katika nyumba hii, yoyote ambaye atakayesimama na akubali katika jina la Yesu kuvunja mwili wake na kunyenyekeza mbele za Bwana, basi apokee haki yake katika jina la Yesu. Leo ninaamuru milango yako ianze kufunguka. Ninaamuru watu waachilie kile walichobeba katika jina la Yesu. Leo katika jina la Yesu ninatangazia maisha yako nguvu za kiungu ambazo zinatokana juu mbinguni. Ianze kutikisa kila mijengo ya shetani. Kila stronghold za shetani zianze kutikiswa in the mighty name of Jesus. Na uachiliwe in the mighty name of Jesus. Wacha kila mtu aanze kushukuru Bwana kwa sababu ya neema hii, kwa sababu ya utakatifu huu, kwa sababu ya baraka hii katika jina la Yesu. Wacha kila mtu aanze kushukuru Bwana kwa sababu haya ndio majira yake. Haya ndio majira yake ya uhuru. Haya ndio majira yako ya kufunguliwa. Haya ndio majira yako ya kufanywa upya. Haya ndio majira yako. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Amos 5 na mstari wa 4 inasema mtafute Bwana na wewe utaishi. Hallelujah. Nataka kuongea machache ili tuombe. I feel the power of God. Nataka tu kusema kama sijasema hiyo point ya kwamba just hold the Amos, tutasoma. Nataka kusema hivi wandugu na wadada, mimi ninasihi kila mmoja, kwa njia yoyote ile Mungu atakuwezesha, na njia yoyote ile utasikia wewe ni comfortable, uweze kutafuta Bwana. Nimesema is a voluntary act of faith. Is a voluntary act of faith. But the result are much greater than the suffering you think you will go through. Watu wengi huogopa saumu, huogopa saumu sababu wanaiassociate na mateso. Nimesema saumu sio tu kukosa kukula. Although Biblia ina advocate saumu ya kukosa kukula u release result kubwa. Yesu akakaa siku 40 bila kula. Musa akawa now and then anaitwa na Mungu mlimani kwenda kufanya saumu. Hallelujah. Kanisa la mitume katika Acts of the Apostles chapter 13. Tunaona kanisa lilo release nguvu kubwa ya na transformation ya kiroho la Antiochia lilikuwa ni kanisa la saumu. Hallelujah. Nimeeleza nikasema kwamba saumu is a voluntary act of faith that interrupts. Lazima ukubali kuinterrupt your program. Unaweza kuinterrupt kwa kuacha kazi zako na kuja Mispa for one day every week or 2 days every week. Hallelujah. Na kukaa mbele za Mungu. Unaweza kuinterrupt maisha yako na kusema mimi sitakuwa nikilala Jumanne ama Jumatano ili nisiki uso wa Bwana, ni utafute uso wa Bwana ili Bwana aweze kuwa kurelease power kutoka binguni. Because inaonekana ya kwamba hii hali ambayo tunaweza sema ni kujitesa, upande ule mwingine urelease nguvu za kiungu ambazo bingu inaelewa. Ni kama maombi ya saumu huwa yana ring another bell in heaven. Hallelujah. Praise the Lord. Nataka kusema ya kwamba ama nataka kusisitiza ni muhimu sana ili sisi wote tuende the next level, ili bingu ya kila mtu iweze kufunguka, because kila mtu wetu anahitaji bingu yake ifunguke. Hallelujah. Na saumu ni kifunguo ambacho ufungua bingu ya Mungu. Is a divine key that opens doors where naturally they cannot be opened. Hallelujah. Kwa hivyo nataka kuchallenge kila mtu. Unaweza kuwa unakaa mbali hauwezi kuja Mispa, lakini hata kwako unaweza lala bila, unaweza forgo usingizi, ukae nyumba yako na maombi na maombezi. Wengine sababu ya kazi na mambo mengine watasema kwamba mimi nitafogo lunch. Kile muhimu ni kuwa na unity. Mawazo ya mtu yasifikirie mimi siwezi. Lazima tujenge ushirika, umoja. Hallelujah. Kwa kila mtu kusikika, kusikia ana hahukumiki. Diposa naifanya, naipeana hiyo uhuru. Sababu mwingine anaweza, kwa sababu ya kazi na mambo mengine, asikie mimi naweza tu kusacrifice lunch. Mwingine asikie mimi naweza kusacrifice supper. Amen. Mwingine anasikia kwamba msimu huu mimi naweza sacrifice pesa zangu. Si tithe, si offering, lakini naweza sacrifice. Naweza sacrifice kazi yangu. Ile pesa ninapata every day kiwango hiki nitakitoa kama fasting sacrifice. Hallelujah. Kwa sababu una kile unajua utapokea. Hallelujah. Nataka kuchallenge kila mtu ya kwamba kwa njia yoyote ile utahitaji mwezi huu
kujibidisha. Do the extra you don't do. Amen. Do the extra you don't do. Mwaka mzima hauja sacrifice usiku moja kuacha nyumbani uingie katika madhabahu matakatifu. Si kwa sababu unahitaji, ni kwa sababu unataka kuwa na ushirika na Mungu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu unajua haya, hiyo sacrifice unafanya ni kifunguo ambacho kitafungua utajiri wa Mungu. Ni kwa sababu unajua hiyo sacrifice unafanya, mwili unaweza sikia umefinywa, mwili unaweza sikia umetishwa, lakini upande ule mwingine wa kiroho, because sisi tuna double portion, tuna mwili huu na tuna mwili mwingine wa kiroho. Hallelujah. Na basi unajua hiyo sacrifice, dhabihu hilo ambalo ninatoa kwa mwili wangu, sababu inasema toeni mili yenu kuwa dhabihu takatifu. Wakati ambapo unakosa kulala, unakosa kula, unatoa mali yako, unatoa masaa yako mbele za Bwana, ni kutoa, unatoa mwili wako kama dhabihu la kukubalika mbele za Bwana. Kwa sababu unajua kuna mambo ya kiroho ambayo hayawezi kuachiliwa binguni kama milango fulani ya kiroho, special milango divine fulani ya kiroho, kama haiwezi funguliwa na maombi na maombezi ya saumu ama maombi haya ya sacrifice. Ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba kila mmoja wetu aweze kupokea hii neema. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa njia ile yoyote, wacha tujenge imani kwa kukubaliana, kwa njia ya kwamba hakuna mtu anasikia amehukumika ati kwa sababu ni mwezi wa maombi yeye hafanyi maombi. Ndiposa naifanya, naizungumza katika njia ya ufunuo wa kiroho kwa utafsiri. Wale wamesoma kitabu changu cha the Grace of Fasting wataona mambo hayo mengine mengi ambayo nimezungumza kuhusu saumu, ili kila mtu aweze kuingia katika hiyo neema. Wa ndugu na wadada, Biblia inasema katika Amos, kitabu cha Amos nasema mambo mawili matatu kwa nini hii saumu. Kitabu cha Amos, tano. Kitabu cha Amos, tano. Na mstari wake wa ine. Nasema nina Kiingereza, soma Kiingereza. This is what the Lord says to the house of Israel. Seek me and live. Do not seek Bethel. Do not go to Gilgal. Do not journey to Beersheba. For Gilgal will surely go into exile, and Bethel will reduce to nothing. Seek the Lord and live, or he will sweep through the house of Jacob like a fire. Ni kama ya kwamba, anasema ya kwamba, tusipo mtafuta Bwana, tutaingia kwenye calamity. Bethel na Gilgal ni miji ambayo iliinuliwa kwa upingamizi wa madhabahu ya Jerusalem. Wakati Sulaimani alikufa, kijana yake akapotoka katika njia za Mungu, basi shetani akapata nafasi kuinua Jeroboam ambaye aliinua madhabahu ya kishetani, na akaambia watu wawe wakienda huko, akainua manabii wa kishetani na akawapotosha wana wa Israeli. Ni kama Biblia inasema kwamba tusipo mtafuta Bwana, tusipo jizoeza kukaa mbele za Bwana, tutapotea. Sababu tutaingia katika confusion ya shetani, kwa sababu tutakuwa wadhaifu katika mambo ya kiroho, na hatutaweza kukabiliana na upingamizi wa shetani. Ninaomba nikijua ya kwamba maombi haya ama neema hii itatuweka nguvu katika mwito wetu, itatuweka nguvu wa ndugu na wadada, sababu kila mtu ameletwa hapa na Mungu kwa njia special, na maombi haya yatakuokoa kutokana na calamities za dunia. Kuna a divine hand of God upon your life when you live a fasted lifestyle. Kuna mkono wa Mungu special
ambao unavigate na kuongoza watu wa Mungu wanapoingia katika hii neema. Kumbuka nilisema ni kitu unafanya kwa kujipendea. Si lazima. Ni lazima moyo wako uwe unapenda kufanya. Sababu Mungu anaangalia moyo uliovunjika na moyo ambayo ni mnyenyekevu. Anasema moyo uliovunjika na moyo mnyenyekevu, huyo sitamkataa. Kile kitu Mungu anaangalia ni attitude ya moyo wako. Hallelujah. Niko katika hii point ya kwamba Biblia ina Amos akaambia watu, mtafuteni Bwana wakati apatikanapo. Mtafuteni Bwana maadamu wakati apatikanapo. Kuna nyakati ambazo kuna grace ya Bwana kutembelea watu wake. Hallelujah. Nirudie hiyo tena. Kuna neema huwa ina operate majira fulani ambapo intensity ya udhihirisho wa Roho Mtakatifu inakuwa inapatikana. Kiangalia kitabu cha Amos, Biblia inasema katika chapter hiyo ya 4 mstari wa 7, I also withheld rain from you when the harvest was still 3 months away. I set rain on one town but withheld it from another. Kuna wakati ambapo watu wanapokataa kusiki uso wa Bwana, calamities, plagues, mstari wa 10 ndio nasema plagues zinawashukia watu. Watu wanaanza kufa ovyo ovyo. I overthrew some of you. Unakuta watu wanaanguka ovyo ovyo, mambo yao yanaharibika ovyo ovyo. Huyo ni mstari wa 11. Niposa chapter ya 5 anawaita Amos, basi anawaita watu. Anawaambia, hear this word, O house of Israel. This lament I take up concerning you. Kilikuwa ni kilio cha Roho Mtakatifu kwa sababu watu wamekosa kumfuata Mungu. Kwa sababu watu wamekosa kuingia katika madhabahu ya Mungu. Sasa hapo mstari wa 5 ndio anawaambia, basi tafuteni Bwana na nyinyi mtaishi. Hallelujah. Mimi ninajua wandugu na wadada, kile ambacho ninachowaelekeza ni maisha yenu kuconnect na mipango ya Mungu. Danieli akaingia maombi ili maisha ya Waisraeli yawe connected na mipango ya Mungu ya kuwarejeza Jerusalem. Akafanya saumu ili ya kwamba arestore wana wa Israeli where they ought to be. Leo unaweza kuwa unaisha maisha mangumu, maisha ya tabu, maisha ambayo ni yanaonekana ni ya shida. Lakini maombi, nataka kukuhakishia maombi haya, wewe kukaa mbele za Bwana itakurejeza mahali ambapo makusudi ya Mungu yamo. Hallelujah. Kwa hivyo siwaiti katika majira haya ya maombi kidini. Siwaiti kilazima. Hallelujah. Siwaiti kwa njia ya kuwa manipulate. Nataka kushukuru wale watu wameanza mwanzo wa mwaka, wale wa Keepers of the Flame, wale ambao wale wengine wote wanatenda kazi hapa ambao wana kila siku wako kwa maombi. Jua ya kwamba kanisa hili liko charge na maombi. Ministry iko charge na maombi. Kuna mambo tunaomba Mungu arestore. Tuna mambo tunajua Mungu atatenda katika maisha yetu. In each person's life something is going to be restored. Sababu lazima tumtumikie Mungu katika makusudi yake. Lazima tumtumikie Mungu katika uhuru wa Israeli. Wakajikuta wanatolewa bondage, wanarudishwa Jerusalem katika uhuru. Lazima tutumikie Mungu katika uhuru. Tusitumikie Mungu na wengine wamenaswa na bondages za kule walizaliwa, kule walitoka, shida na taabu na nini. Lazima tutoke hiyo, tumtumikie Mungu katika uhuru. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ezra, ili nimalize, 6 na mstari wa 21, tunaona 6 na Ezra 6. Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Ezra 6 na mstari wake wa 21. So the Israelite who had returned from the exile ate it together with all who had separated themselves from the unclean practices of their Gentile neighbors in order to seek the Lord, the God of Israel. Hallelujah. Hapa ni wana wa Israeli walipofika kule Jerusalem, wakajitakasa kutokana na dhambi yote na mabaya yote, ili wamtafute Mungu, Mungu wa Israeli. Kwa sababu hata tukifika mahali ambapo Mungu anataka tuwe, bado tutaendelea. This is why I call it a lifestyle. Ni hali ya maisha Mungu anataka tuwe nayo. Si ya kumtafuta tu sasa, lakini ni jambo ambalo linaendelea katika maisha yetu. Na ninaamini ya kwamba Mungu analeta maisha yako katika level ambayo ni level mpaka wewe mwenyewe utashangaa. Nataka kumaliza kwa kusema, kurudia yale nilisema mambo ya Danieli na Nehemia. Niseme ya kwamba mfalme na Nehemia na Waisraeli wote hawakujua nini imekosa hii shift mara moja. It is one day Nehemia anaingia kwa nyumba, 1 minute bila notice yoyote imeingia shift. Nataka kumaliza session hii kwa kuambia kwamba hii neema itakuingiza to a continuous shift in your life. That's what I believe in Jesus name. Itaingiza huduma hii kwa shift ya kiroho. Hapa na pale tutakuwa tukiona mambo yakichomoka yasiyo ya kawaida. Tutaanza kuona biashara za watu zikiinuliwa. Tutaanza kuona watu wakipata favor na njia ya kimaajabu. Tutaanza kuona watu, hallelujah, wakipanuliwa hozi na Mungu. Tutaanza kuona watu wakiwa connected na Mungu. Tutaanza kuona elevation na hazitakuwa na notice. One day unaona maisha yako yamechange. One moment things has happened. Nataka kuambia wandugu na wadada, you are in for a surprise of what God is out to do. Kwa sababu hiyo milango ikifunguka, hallelujah, hata shetani mwenyewe hatakuwa akijua kumetukia nini. Hata shetani mwenyewe hatajua kitu gani kimetendeka. Leo nakuja kuahidia shift ya kiroho katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. So I challenge each one of you, get on this grace in Jesus name. Get on this grace in Jesus name. Jiombe, mwambie Bwana, ninataka kuingia. Ambia mwili wako, lazima tutafanya, lazima tutaingia. Leo katika jina la Yesu nakuja hapa kuwaombea na kunenea mwili wako na kuambia mwili lazima utii makusudi ya Mungu. Mwili lazima utii mapenzi ya Mungu. Mwili lazima, katika jina la Yesu. Because we desire a shift of God. We desire a change of God. We desire an elevation of God. We desire chains to be broken in the mighty name of Jesus. Tunatamani minyororo ya utumwa wa Babylon ivunjike katika jina la Yesu. Tunatamani tunamwamini Mungu katika jina la Yesu ya kwamba nguvu za Bwana zina riliziwa katika ulimwengu wa kiroho. Hii huduma itakuwa the same again. Ninaamini Baba yangu ya kwamba unainua kina Nehemia. Nehemia alitoka kuwa a cup bearer, alitoka kuwa mnyweshaji wa mfalme, akawa governor, akawa kiongozi. Koropo sakaraba, in the mighty name of Jesus. Shift ikamuinua, shift ikamuinua, shift ikamuinua, shift ikamuinua katika jina la Yesu. Leo ninatangaza in the name of Jesus, hii neema iwe juu ya kila moja wenu, in the mighty name of Jesus. Hii neema iwe juu ya kila mtu katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Shaka barabasha barabasha. Shaka barabasha. Shaka barabasha. Ripiribi shanta labase karaba.
Yes. Na kupea time ujiombe. May you receive this shift in Jesus' name. May you receive that shift in the name of Jesus. May you receive the shift in Jesus' name. May you receive the shift. Karapa shakarabaraba. Reperebe shalamalamasem. Repekerebe shalamalamase kelebia shantalabasem. Repelebe shantalabase kereba. Repelebe shantalabalabase karaba. Repelebe shantolobo shakaraba. Leo katika jina la Yesu, neema hii ilete shift in your life in Jesus name. Neema hii ilete shift in the name of Jesus. Inua mkono wako pote ulipo leo katika jina la Yesu. Naomba Mungu mtakatifu a intervene katika udhaifu wako, akuungamanishe na roho za wengine wote ambao wako mbele ya Mungu, akushikamanishe roho yako na makusudi ya Mungu, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. If you would like to partner with us, please contact us on the numbers on your screen.